Mhalifu kachinja jambazi. Alikuwa akifanya operation yake ya kuhangaisha Wakenya katika kaunti ya Kakamega pasi na huruma. Polisi walimtaja kama bingo bakaji, kuwa na wizi wa mabavu. Hii ni hadithi ya Mhalifu Sugu aliamua kuasi uhalifu na kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa ngoma kamili usikose kuungana nami mwanahabari wako mpekuzi Leonard Ndegwa kwenye makala ya Mkoba wa Uhalifu Ijumaa hii saa 2:30 usiku hapa kwenye Youth TV, the home of talent.